wa nia. Kutoka mwezi wa sita, mwezi wa sita ya last year, hadi mwezi wa sita iliisha last month, is now wa nia. Hii sasa mwezi wa saba tunapeleka na mwezi moja. Lakini kwa muda huo nilikuwa nikisumbuliwa sana kwa maisha yangu, lakini najiuliza tufanyaje. Mtu aliyekuwa karibu sana na mimi ni Anshila. Nilikuwa naongea naye mostly sana kwa watu wote. Nilikuwa naongea naye, nampigia simu ama naenda kumuona yeye mwenyewe. So kwa hiyo kwa huo wakati wote nikawa nikisumbuliwa. Bila tunisema ofisi. Naweza amka Saturday, nasema kesho Sunday nataka kwenda kanisani na nitaenda church. Ikifika Jumapili, kiniambia mambo na kanisa tunakosa. Sitaki hata kusikia mambo na kanisa. Nikifika Monday najiuliza mbona sikuenda kanisa. Sasa nilikuwa nasumuliwa hivyo. Na kwa hiyo harakati nikijifunza, nikijiuliza, kwa sababu kujifunza huwa najifunza kila siku. Sasa najiuliza, nilipofika mahali penye nasema kukaa kama Mkristo, hapo nikalemea. Kaona hali kenye inawezekana ni kumrudia Mungu. Nikuwa naenda sikata, naenda mazoezi. Nikifika Jumapili, siendi. Naenda Saturday, Jumapili, siendi. Kwa sinajiuliza, nitaanzaje kuhudumu unless nimemrudia Mungu. Sasa nilipokaa kwa mawazo yangu na kwa akili yangu, na conviction nilikuwa nayo, sema chenye iko ni haya madhabahu nilitoka, na ni hapa ndio nirudie, ili ndio niendelee kufanya chenye naweza endelea kufanya, kama ni uhuru na madhabahu ambaye nilizaliwa ndani. Singeenda kuhudumu sikata, kwa sababu roho yangu haikuwa sawa. Nilikuwa sikuwa sawa sana. Ndio maana hata ningeenda mazoezi na Sunday siendi. Cause nikienda watataka nihudumu na sitaki. Roho yangu haiko sawa. Cause heri nikae nisihudumu kama najua roho yangu iko haiko sawa, than nihudumu huduma ambayo itaathiri maisha yangu mimi mwenyewe. So ndio maana leo nikajiamulia kuja kwa ibada ya asubuhi, ili baada ya hapo niongee na nani, then nione ama tuone chenye inaweza fanyika. Na nashukuru Mungu ambaye amenirejesha mara tena, na kusudi la Mungu kwa maisha yangu naweza kuikiri itimie. Na kitabu ambayo ilikuwa inanitia moyo sana ni kitabu cha Mika 7:7-9. Nitamtazamia Mungu wa wokovu wangu, Mungu ambaye ataniokoa. Na ikaendelea ikasema, usifurahi juu yangu adui wangu, niangukapo nitasimama tena. Joel, naweza niwekea kidogo nikimalizia Mika 7:7. Hiyo ndio kitabu ambayo ilikuwa inaongea kwa moyo wangu kila saa, kila wakati. Hiyo ndio kitabu nilikuwa natumia kwa maisha yangu. Maana yake kuna nafasi pale ambayo nilijiweka ndani na ikanisaidia. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu adui wangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Endelea. Bwana atakuwa nuru yangu, nitauvumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi. Hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaona haki yake.
mbarikiwe. Jambo linalogharimu. Vitu vya Mungu si vitu vya kujijaza tu. Tiwi atikuwa na mimi nimefanya roho. Na vile nimekaa na yeye nikamsikiza nikaona ni kitu kinatoka ndani ya moyo. Na ana msukumo wa kumtaka Mungu katika maisha yake. Na nikamwambia mahali tutamalizia ni hapo, na alisema hapana, mimi niombewe tu kwa hiyo madhabahu. Na nikafanya, nataka kujua, nikamuelewa, nikamujua, na nikamuongelesha undani, nikamwambia we mtoto wa nyumba hii, mtoto wa madhabahu haya, Mungu anakupenda bado, na Mungu anakuhitaji, na nataka kukutumia kwa njia kubwa. Bwana asifiwe. Tulimpenda James sana, tukiwa na mke wangu. Tangu, anguke mikononi mwetu. Nampenda sana. Na tulisema tutalea yeye. Na nashukuru Mungu James, wewe usimame. Nakuombea kwa madhabahu neema ya Mungu na kibali cha Mungu katika maisha yako. Sasa wewe usimame. Hudumu katika neno la Bwana. Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo tutarudi mahali tulikuwa. Tupate kuendelea neno. Acha niombe. Baba Mungu mkuu, mwenye nguvu na uweza na mamlaka, ni asante kwa nafasi hii tunayoenda kujifunza neno lako juu ya damu na ukuu wa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo juu ya maisha yetu. Asante Mungu wetu kwa sababu neno hili Baba unatupa ufunuo zaidi wa kuelewa kwa ajili ya utukufu wako. Inuliwe kwa sababu ya wote walio nyumba hii, watoto wako uliowanunua kwa damu ya mwanao Yesu uliyomwagika msalabani, Mungu wetu. Ninaomba Bwana kwa mama na wazee na vijana wote walio nyumba hii, Baba kuhudumia mioyo yao. Jalia Roho Mtakatifu kuwasaidia kuelewa kwa ndani neno lako hili, na utukufu Baba utakurudia. Asante katika jina kula Bwana Yesu, naomba nikiamini. Amina. Kile kitabu cha Walawi. Walawi mlango wa 10 na Walawi 17 mstari wake wa 11. Naongea kuhusu habari ya damu. Tumesandika damu ya Adamu. Ninayo mema kwa ajili yangu. Damu ya Adamu. Ninayo mema kwa ajili yangu. Nataka nianzie mbali kidogo kuongea juu ya damu kilichokuwa kikifanyika katika nyakati za agano la kale. Zamani za agano la kale, wakati wa wana wa Israeli, kuhusiana na damu. Alafu nitakuleta kwa wakati huu wetu ambao tuko leo, kuhusiana na damu ya Adamu. Damu ni somo kubwa sana katika Biblia ambalo hatuwezi tukasoma leo hata tukamaliza, hata tukisema tuchukue siku nzima. Hatuwezi kumaliza. Lakini tutajifunza tu kwa sehemu. Ingawa leo Mungu atatusaidia kuhusiana na damu ya Adamu. Vipi tu. Na wewe mwenyewe kama unataka kujua mengi zaidi kuhusiana na damu, basi unayo Biblia. Unaweza anzia hapo na unaweza ukasoma sana, na ninakwambia unaweza kupata ufunuo mkubwa kuhusiana na damu. Lakini leo tutachukua muda mfupi tu kujifundisha kuhusiana na damu. Ongea juu ya damu ya Adamu. Damu ya Adamu. Yes. Katika mambo ya Walawi, mlango wa 17 mstari wake wa 11,
Biblia inatuambia kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu. Jina la Bwana litukuzwe. Uko katika hiyo damu. Alafu kiendelee nasema nini? Yes, hiyo ni Walawi 11:17-11. Kwa kuwa uhai wa mwili, uhai wa nini? Uko katika damu hiyo. Damu katika damu hiyo. Damu nani nimewapa hiyo damu? Nami nimewapa. Mboka tunaongea habari za wana wa Israeli, sio? Bwana asifiwe. Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanishi kwa sababu ya nafsi zenu. Damu. Kuna baadhi ya masomo shetani hapendi kusikia na hataki kutaja na hata kusikia ni hili. Na hasa tunapoongea kuhusu habari ya damu ya Yesu Kristo. Isome katika hiyo tu kwa Walawi 16 mstari wake mdogo wa 15. Tanzia 14. Hiyo Walawi. Alafu nianze kwenda mbio sasa. Kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, na mbele ya kiti cha rehema atanyunyiza ile damu kwa kidole chake mara saba. 15. Kisha atamchinja yule mbuzi kwa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu, na kuileta damu yake ndani ya pazia, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe, na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Bwana asifiwe. Naona mambo vile vile nasema. Kisha kisha atatua baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha enzi cha rehema upande wa mashariki, na mbele ya kiti cha rehema atainyunyiza ile damu kwa kidole chake mara saba. Bwana asifiwe. Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kuhani, baada ya kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, basi kuhani mkuu alitoa dhabihu kwa ajili ya dhambi za watu. Katika sasa hiyo kitabu tumesoma ya Walawi mstari wa 15. Bwana asifiwe. Angelikaribia patakatifu pa patakatifu kutoa dhabihu kwa sababu ya Israeli ama kwa ajili ya watu, kwanza ingelimbidi mwenyewe ajitakase kwa hiyo damu ya ng'ombe. Bwana asifiwe. Apate kibali
watu wapate rehema kwa Bwana Mungu ama mbele ya kiti kile cha rehema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tangu kubatia tumefano kidogo, maana tunaishi wakati ambapo kanisa halielewi udhamani wa damu ya mwana kondoo Mungu ambaye ni Yesu Kristo aliyoimwaga pale msalabani. Biblia inasema kwamba hiyo damu ya Yesu iliyomwagika msalabani pale inaitwa damu ya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu Baba, jambo ambalo halingelifanyika pasipo kumwagika kwa damu. Zamani ilifanyika kwa damu za wanyama. Ili ipate kupatikana upatanisho kati ya watu na Mungu wao, lazima busu angelichinjwa. Lakini sana nikazingatia kuhusu damu ya Yesu Kristo, iliwakika na haitarudi kumwagika tena. Sema amen. Haitamwagika tena. Ilimwagika mara moja ndugu, ilimwagika mara moja dada. Damu inenayo mema na inaitwa damu ya upatanisho. Damu hii ya Yesu Kristo tunaongea habari zake inafanya kazi katika mwili. Bila imani ya Kristo ile kaya wokovu katika maisha ya mwanadamu, huwezi ukaona thamani ya damu. Mwenelewa kile nasema? Nasema bila imani ya Kristo, nielewe vizuri, iletayo wokovu katika maisha ya mwanadamu, hauwezi ukaona thamani, hauwezi ukaona umuhimu wa damu ya Yesu Kristo katika maisha. Maana ni damu ya upatanisho kati ya roho ya mwanadamu na roho. Ni damu ya kutu ya kuleta kibali cha Mungu katika maisha yetu. Watu wengi wanaishi kwa kusahau ya kwamba kanisa limeokolewa kwa damu ya Yesu iliyomwagwa pale msalabani. Kanisa kusahau, watu wengi kusahau ya kwamba tumeokolewa si kwa damu ya kuku na mbuzi au mnyama, bali kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliyekutoa kwa chungu mimi. Mungu akasema kwamba wote watakao muamini huyo Kristo wasipotee. Hakuna kupotea kwa wanaomwamini Yesu. Hakuna kupotea. Narudia kusema, damu ya Yesu Kristo inafanya kazi katika wote waamini. Narudia kusema kwamba damu ya Yesu Kristo hufanya kazi njema kwa wote waamini. Na ndugu yangu, damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu inafanya kazi katika wote wanaoamini hata sasa. Hata sasa inaitwa damu ya upatanisho. Amen. Mtu kama Paulo ambaye tunasoma habari zake na tunamjua zamani zile alivyo Sauli, anaongea habari za damu ya Kristo maana anaelewa umuhimu wa hiyo damu. Atukuzwe Yesu. Anajua, anaelewa umuhimu wa hiyo damu. Amen. Damu ya Yesu Kristo. Zamani Biblia inasema kisha atamchinja kuhani yule
mbuzi wa sadaka ya dhambi. Yule mbuzi wa sadaka ya dhambi haungesamehewa dhambi. Bila kumwagika kwa damu. Bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi ya mwanadamu awaye yote bila damu. Maana katika damu kuna kitu kinaitwa uhai. Uhai mara tukuzwe. Jina la Mungu litatupia. Kisha utamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu na kuileta damu yake. Unaona? Aliye kwa ajili ya watu. Aliye kwa ajili ya watu. Aliye kwa ajili ya watu. Alafu na kuileta damu yake, damu ya pasia, uingie nayo paka damu ya pasia hali ambapo mtu angeingia kiurahisi. Umesikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Naona, na kuileta hiyo damu yake ndani ya pasia, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Amen. Bwana tukuzwe. Wokovu ndio nao uliupata kwa damu. Amina. Maana kile nasema, wokovu ulio nao ndani ya Mungu uliupata kwa damu. Na basi kama uliupata wokovu huu kwa damu, mwambie jirani utunze. Nasi fanya nini? Tunza wokovu. Fanya nini? Tunza wokovu uliopata kwa kumwagika kwa nini? Kwa damu. Tunza. Narudia hili kama mchungaji na natamani unielewe. Bwana asifiwe. Natamani sana na natamani sana unielewe kile ninachokuambia. Maana hiki kipindi tuko. Bwana asifiwe. Bado